Ni balaa gani imekumba kijiji chetu? Tunazika watu sita ndani ya siku moja. Corona hatuijui sisi corona tunawajua wachawi tu walozi abalozi wewe mtoto wewe mtoto mdogo umekuja sasa hivi kijijini hapa chafanya afire nimeshindwa kumwambia mama yako lesonteka anikachi anikushi naomba usiwalazimishe wananchi kupata chanjo. Tuombe Mungu atusaidie atutangulie mbele na nyuma pande zote. Kijiji kwa kijiji. Sipo tayari kupoteza wanakijiji kwa sababu ya hiyo chanjo.